better place. We have 40 days to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. Smart do. Hamjambo wanafunzi, karibu kwenye somo letu la leo. Tumaini salama. Leo tunaangalia riwaya Chozi la Heri, kazi ya Sumpta Mate. Tunaangalia maudhui. Katika kujadili maudhui, tunaangalia maudhui ya uozo wa jamii. Jinsi uozo wa jamii umejidhihirisha kwenye riwaya. Kumbuka tumekuwa tukijadili baadhi ya maudhui, na haya ni maendelezi tu, tunaendelea kujadili maudhui. Kwa hivyo leo tuangalia uozo wa jamii na jinsi ambavyo umejitokeza kwenye riwaya. Je, Assumpta Mate anachora vipi kazi yake kuelezea au kuainisha uozo wa jamii? Na je, ni uozo upi wa jamii ambao umejadiliwa kwenye riwaya Chozi la Heri? Kwa hivyo tuelewa kwamba uozo wa jamii ni kupotoka au kuzorora kwa maadili. Kupotoka kwa maadili katika jamii. Kuna mambo ambayo wanajamii hawatarajia kwamba yatendeke katika jamii. Na hayo mambo yanapotendeka, unapata kwamba tunasema ni kuzorota au kuzorota kwa maadili, kukosa kwa maadili. Kwa mfano mambo kama ya wizi, ubakaji, dawa za kulevya na kadhalika. Huo ni uozo ambao ni uozo wa jamii. Kwa hivyo tuangalie kazi ya Assumpta Mate. Tuangalie jinsi uozo wa jamii ulivyojadiliwa kwenye riwaya. Kwanza kabisa kuna ulanguzi. Tuanze kuangalia ubakaji. Tuangalie ubakaji, ulanguzi wa dawa za kulevya. Tuangalie ubakaji. Tuangalie je, suala la ubakaji linajidhihirisha vipi kwenye riwaya Chozi la Heri. Katika riwaya tunaambiwa kwamba wanawe Kaisari, mabinti wawili wa Kaisari, Lime na Mwanaheri, wanatendewa unyama na mabarobaro ambao hawajaridhishwa na mambo ya uchaguzi wa uongozi. Kwa hivyo hawa mabinti wawili wanatendewa unyama kwa kufanyiwa nini? Kwa kubakwa. Mabarobaro watano wanamshambulia Kaisari, kisha wanamkata mke wake kwa panga, na vile vile mabinti wake wawili wanabakwa. Ukurasa 25. Nilijaribu kwa jino na ukucha kuwaokoa, lakini likawa suala la mume nguvuze. Mahasimu hawa walitekeleza unyama wao na kuniacha bila kunigusa. Kwa hivyo unyama uliotekelezwa samahani, ulikuwa unyama wa ubakaji. Ubakaji wa Lime na Mwanaheri. Ukurasa 25. Lime na Mwanaheri wanafanywa nini? Wanabakwa. Huu ni uozo wa jamii. Uozo wa jamii ambao umejadiliwa kwenye riwaya ya Assumpta Mate. Vile vile kuna uozo mwingine wa jamii ambao ni ulanguzi wa dawa za kulevya. Ulanguzi wa dawa za kulevya. Kuna watu ambao wanatumia vileo kupita kiasi. Unapata kwamba wanafunzi ambao walilemewa na maisha wanajikita katika kunywa pombe, kulewa zaidi na mambo kama haya. Kuna mambo mengine ambayo ni ulanguzi wa dawa za kulevya. Unafanywa na mhusika Dick.
Musika Dick anajihusisha katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Tuangalie ukurasa 120, ukurasa 120. Tunaambiwa kwamba Dick amesafirisha maelfu kwa maelfu ya vifurushi vya dawa hizi. Je, ni dawa zipi alizokuwa akisafirisha? Dawa za kulevya. Dick ukurasa 120 amehusika katika kusafirisha dawa za kulevya. Mhusika Dick anahusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Kuna uporaji, wizi na ukatili. Ukatili umemtendekea mkewe Kaisari Subira. Tunaambiwa kwamba katika ukurasa 25 mabarabara walimwingilia kisha wakafanya nini? Wakamkata kwa upanga. Kwa hivyo huo ni ukatili. Ukatili, wizi na ukatili. Ukurasa wa kwanza tunaona kwamba kuna ukatili. Kuna wizi samani na uporaji wa mali. Kuna uporaji wa mali sana sana. Ya kwamba ridhaa, mali ya ridhaa inateketezwa kwa moto. Kwa hivyo mali ya ridhaa inaporwa, inateketezwa kwa moto. Vile uporaji, wakoloni walipora mashamba ya Waafrika. Kisha wakawachia mashamba ambayo tunaambiwa kwamba hayakuwa na rutuba. Kwa hivyo huo ni uporaji. Huo ni uporaji. Kuna jambo lingine ambalo ni ukatili. Wanajamii wanahusika katika kumpiga mawe mhusika kwa kumuona kwamba ni mwizi. Ukurasa 120, ukurasa 122. Kuna uozo wa jamii. Umati wa watu uliokuwa umesikia kamsa ya mama huyu uliwaelekea akina Lemi. Unataka kuwavaa kwa mawe na tairi. Huyu ni mhusika. Akina Lemi, dadake hajui vipi, lakini alitundika guu begani na kumwachia Lemi ulimwengu. Kwa hivyo Lemi anapigwa mawe kiasi cha kuuawa. Kwa nini? Anakisiwa kuwa mwizi. Kwa hivyo huo ni uozo wa jamii. Badala wanajamii kuangalia ni vipi huyu mtoto ataadhibiwa, wanaingilia tu kwa kumpiga mawe. Ukurasa 120, 122. Uporaji, ridhaa, ukurasa wa kwanza. Lemi, ukurasa 122. Kuna subira vile, ukurasa 25. Kwa hivyo hao wahusika wanahusishwa katika ukatili. Uendelezaji wa biashara haramu. Biashara haramu imejadiliwa katika kitabu. Kwanza kabisa kuna mhusika Kangara. Biashara haramu. Kuna huyu mhusika Bikangara ambaye anahusika katika biashara haramu. Bikangara na Bisauna wanahusika katika biashara ya kuwauza watoto. Wanawauza watoto. Ukurasa 84 na ukurasa 150. Tuangalie ukurasa 84. Wahusika wanajihusisha katika biashara ambayo ni haramu. Kuuza, uuzaji wa binadamu. Anachukua watoto wa mwenzake kisha anawafanyia nini? Anawauza. Sauna alianza kazi yake, ni kazi ambayo ilimpa pato kubwa sana, hata taka kuyasahau yaliyopita na kuwasamehe walezi wake. Hata hivyo, kadiri ilivyopita ndivyo tamaa ilivyozidi. Hatimaye ulanguzi wa binadamu uligeuka kuwa ngozi yake. Kwa hivyo Sauna, ukurasa 157,
anafanya nini? Anahusika katika biashara ya kuuza watoto. Kuna mhusika B, kangara. Kurasa 84. Vile vile anahusika katika biashara haramu. Dick vile vile alifanya biashara haramu. Kumbuka kuuza dawa za kulevya ni biashara gani? Ni biashara haramu. Dick, ukurasa 142. Kuuza dawa za kulevya. Uzaji kulevya. Uzaji wa dawa za kulevya. Kuna jambo lingine ambalo limejadiliwa, uavyaji wa mimba. Kuavya mimba. Sauna anaringwa mimba na babake. Kisha kwa kushawishiwa na mamake anafanya nini? Anatoa mimba. Uavyaji. Kumbuka tunaangalia uozo wa jamii jinsi ulivyojadiliwa kwenye riwaya Chozi la Heri. Kwa hivyo tunapata kwamba Sauna anapewa mimba na babake, kisha kwa kushawishiwa na mamake mzazi anafanya nini? Anaavya mimba ile. Mapenzi kati ya baba na bintie ni jambo ambalo ni uozo wa jamii. Uozo wa jamii, mapenzi kati ya baba na binti yake. Mapenzi kati ya baba na binti. Kuna mapenzi ambayo yanaendelea kati ya baba na binti. Sauna na babake. Kumbuka kwamba babake ni baba wa kambo, lakini anamringa mimba. Uozo wa jamii. Sauna anaringwa mimba kwa kunyemelewa na babake. Ananyemelewa na babake, kisha baadaye anafanya nini? Anaringwa mimba. Ukurasa 100. Ukurasa 155. Kuwazaa na kuwatupa watoto ambao ni wachanga. Watoto wanazaliwa na wanafanya nini? Wanatupwa wakiwa umri mdogo. Neema anapoenda mahali pake pa kazi, barabarani anakutana na mtoto ambaye amefanya nini? Ambaye ametupwa. Anakutana na mtoto ambaye ametupwa. Ukurasa 161 na 162. Kutupa watoto. Watoto wadogo. Huu ni uozo wa jamii. Watoto wadogo wanatupwa. Kwa hivyo ukurasa 161 na 162. Mhusika Neema anakutana na kisa cha watoto ambao wametupwa. Kufikia hapo, tutaendelea na kujadili zaidi maudhui katika riwaya Chozi la Heri. Kwa hivyo jadili maudhui ya uozo wa jamii. Tuonane kwenye kipindi kijacho. Kwa heri.